morning. We adore your name, my Father, my wonderful Redeemer, my Deliverer. We are coming to you with our worship this morning. We are coming to you, Lord, with a broken-hearted Jehovah. That, Lord, you are going to minister unto us, Lord, through the worship of today, through the praises of today, through the singing to you, Lord, today. I worship you, Lord. Tunajua wakati wa mwisho kila goti litapigwa na kila ndimi litakiri kwa Bwana ni Mwokozi. Kila taifa litakusanyika, kila kanisa litaenda mbele za Mungu na kumwabudu yeye aliye hai, kumwabudu yeye aliyetuita, kumwabudu yeye aliyetusungumzia. Tunaenda kumwambia Mungu, mataifa yote yatakusanyika mbele zake, makabila zote yataenda mbele za Mungu. Ni nini tunafanya mbele za Mungu? Tutamwabudu, tutamsujudu, tutamuinua, kwa kuwa yeye ni mwema. Hakika Yesu ni mwema. Mataifa yote
Praise the Lord. Tunaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 21. Kama mmepata tutasoma. 13 inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. 15. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. 16. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kukeuka. 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. 19. Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. 20. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Na hilo ndilo neno la Mungu. Nimesoma kwa niaba ya Joshua Chesiny. Asante. Tumpongeze anacherechicha. Asante sana. Neno letu ambalo tunalifuata msururu hiyo ya mwaka huu, na tuko katika awamu ya kwanza ambayo inatujulisha ya kwamba tujue adui yetu. Kila moja ajue adui yake. Wanadamu wanapoongea unasikia wakiongea tu kwa ujumla, unasikia mtu unasema sipatani na mtu fulani, hatuelewani. Sasa yeye anakaa kama adui yake. Anaelekeza kabisa kuwa sisi mtu wangu, si mtu ambaye tunapatana. Lakini tukagundua ya kwamba adui ya mwanadamu ni dhambi. Na leo adui ambayo tunayo tena ni majaribio ambayo inatuelekeza katika tamaa mbaya. Majaribio, temptation ya kutuelekeza katika tamaa mbaya. Tumesoma katika waraka huu wa Yakobo wa Kristo ambao walitawanyika enzi zile katika Uyahudi, na watu wakatawanyika dunia ya wakati ile, na Yakobo akaandikia barua kama mzee wa kanisa na kutia moyo na kuwajulisha hatari zozote katika mkawanyiko hiyo, ya kwamba muishi namna hii,
mkae namna hii. Ndio tukapata hii somo ya Yakobo katika mstari wa kwanza ya kwamba majaribio inatoka wapi? Majaribio, temptations, inatokea wapi? Kwa hivyo temptations ama majaribio ni adui ingine ambayo inaandamana na shetani, ni dhambi, inaandamana na dhambi, adui ingine ya binadamu. Na sasa tunapata swali kwamba hii majaribio inakaa wapi? Halafu inatuamkia, inatujia, inatutesa, inatupeleka barabara mbaya ya maisha. Tukaona ya kwamba inatokana na dhambi ndani yetu, ambayo inakuja na kuharibu tamaa zetu. Tamaa tulizo nazo inaharibiwa na dhambi, na ikawa majaribio ya kutujaribu kuelekeza pabaya. So hii majaribu ama majaribio inatokana na dhambi ndani yetu, ambayo Adamu na Hawa walipoanguka, dhambi iliingia ndani yao na ikawa adui na ikaletea majaribio. Sasa tabia zetu zimeharibika. Katika mazungumzo ya mtaani, mazungumzo kwa ujumla, nasikia watu wazima naambia watoto wachanga hii tabia. Sasa hao watoto hawajui, sijui ni tabia ya pande gani, sijui ni tabia ya kuelekea wapi, maana ni msemo ambaye si kamilifu, these incomplete sentences. Sasa mtoto huyu ama mtu huyu tu anatakikana ajue tabia, kuna tabia mbaya na kuna tabia mzuri. Kuna tabia mbaya na kuna tabia mzuri. Na Biblia inataja waziwazi kwamba watu ambao hawajaokoka inaharibu tabia mzuri. Bad characters inafanya nini? Inaangusha tabia mzuri. Ruins good morals. So unaona, sasa inatokana na majaribio. Na kuna msemo katika Kalenjin ambao unasema Kalengitebe kwa nini kuboni. Umesikia hiyo? Ukikaa kwenye kikao cha warogi, hata wewe utakuwa nani? Mrogi straight. Na watu unakuta tena wanakaa katika majaribio hiyo. Mtu anaambiwa na rafiki yake, nataka kuingia nyumba ile, ni burudike kidogo, situtembee, tuongee huko, tupige story. Alafu sasa wewe kunywa soda, mimi nakunywa ya pombe hiyo. Sio ni kukweta hapo nini sasa? Sasa wewe utakunywa hiyo mara ya kwanza, ya pili unaambia sasa wewe unaenda tafuta ya nyumba ile, situkunywa ya pombe hii. Unaona? That is not temptation coming to you. Majaribio inakuja kwako. Maana tabia mbaya ya mwenzako, rafiki yako, inakujia wewe kukujaribu, kupotosha, kuharibu tamaa zako mzuri iwe mbaya. Alafu sasa tunaingiwa na vitendo maovu, bad actions yako ama vitendo vyako inaongozwa na ile tamaa mbaya, na sasa unapatikana umeanguka. Na nataka tujue hali yetu ama value yetu, value yani umuhimu wako, karama yako. Najua tunapoongea tunasema value ya hii kitu ni vipi. Tunachunguza value, thamani yake. Sasa wewe naye na mimi
tuna dhamana kubwa sana mbele ya Mungu. Wewe una dhamana kubwa mbele ya Mungu. You are a precious possession katika mbele ya Mungu. Kwa nini? Sisi tuliumbwa na sura ya Mungu. Tuna sura ya Mungu. Wakati wazazi, mama na baba wanapoangalia watoto wao, wanazungumza nasema, huyu mtoto ni kama nani? Huyu mtoto ana sura ya nani? Basi wanajungulia, alafu sasa wanasema wana sura ya baba ama ana sura ya mama. Na wewe mzazi ukijua hiyo ama ukiona hivyo, si unafurahi? Because your image is being portrayed proper. Wewe unakaa kama baba yako ama mama yako kwa umbo tu, uso, macho, masikio, nini hiyo yote. Sisi unafurahia. Yes, because unapelekwa mbali. Unapelekwa mbali. Unasikia watu wakiongea, nilikuta mahali fulani ama nilikuta mtu kama wewe. Sasa naambia sipeleke biki. Watu kuna people who resemble each other. So pengine uliona mtu mwingine kama mimi tu. So hiyo sura ni ya muhimu sana. Sura hiyo ni ya muhimu. So sura yetu inatakikana ikue, alafu ielekee kuwa sura ya Kristo. Bwana asifiwe. Sura yetu kiroho, kitabia, kimaneno, kivitendo ielekee kuwa na nani? Kuwa kama ya Kristo. Kristo alikaaje? Tunasoma kwa Biblia. Miaka hizi ambayo tuko, watu ni busy kwa hii simu mnayo. Wao wengine sema sinitafuta kama yako bwana, alafu na mimi nianze kukipanguza. Sasa watu wako busy wakipanguza. Hata unapotembea barabarani, hasa vijana, unakuta wakipanguza hata karibu na rusha miti ama na rusha gari barabarani. Very busy. Lakini ile habari wewe unajungulia inatoka wapi? Inatoka Biblia ama inatoka kwa wanadamu tu? Si nyingi yao inatoka kwa wanadamu ambao wamepost, wametuma. Sasa inatuweka kuwa busy. Naambia Mungu asante tu kwa kuwa watu wako busy. Unakuta mtu akiwa dukani, aangalii tu mtu atokee kununua vitu. Iko busy tu kuangalia simu yake mpaka customer anafika, odi. Basi, karibu. Anauliza yale angetaka. Akiondoka wewe uko busy tu na hiyo simu yako. Lakini napenda hapo wale wazee wetu ambao walipata Injili walikuwa na Biblia kwa sehemu zao za biashara. Akiwa dukani ana kona ya kuketi na kusoma Biblia. For example, mteti ya mama Chesiny alipokuwa duka lake jivimi, anakaa kona lake, soma Biblia. Ukifika ana kila kitu, all items. Na angetaka watu wapitane kwa line ya kununua vitu. Anaserve as they arrive. Uwezi ukafika nyuma na kusema nataka uharakishe. Hapana. He was very orderly man. Maana anasoma neno la Mungu, anajungulia customers yake, anaongelesha vizuri. Ukitaka kuharakisha na kuambia Paul, usiende kwa duka lingine bwana. Sasa wewe unataka kuharibu line kwa nini? He was very orderly man. Maana anasoma Biblia, anasikia kutoka kwa Mungu, ana receive information. Alafu sasa sisi ile Biblia iko kwa hiyo simu yako, sijui unasoma ama unasoma habari ya dunia hii tu peke yake. So friends, we have the whole information ya kutuokoa kutokana na hii majaribio. Hii sasa kuwa tamana, kuwa kiumbe cha tamana mbele ya Mungu inatokana na sisi kuumbwa na hiyo mfano wa Mungu. Inatokana na kusaliwa mara ya pili, alafu tuepukane na kifo. Tuepukane na kifo. Habari ya Nikodemo na Yesu.
Nikodemo alipoamua kuendea Yesu usiku, alitafuta saa mzuri sana, ile convenient time, aende azungumze. Unaona vile Mungu anaongoza watu tu. Nikodemo akasema niendee Yesu usiku ili hata Mafarisayo wenzangu wasinione, maana watanichukia. Akaendea Yesu usiku, wakaongea. Yesu akaleta topic mpya ambaye Nikodemo hakujua, ya kwamba mtu lazima azaliwe mara ya pili. Alafu Nikodemo ukiangalia kutoka nywele nyeupe na umri ambao umezeeka, akasema sasa wewe ni Yesu, unaniambia nisaliwe, itawezekanaje niingie tumbo ya mama tena? Yesu akazungumzia, akaeleza mpaka mwishowe Nikodemo akawa convinced ya kwamba kuna kuzaliwa mara ya pili. Na Yesu Yakobo Nikodemo alipoondoka akawa ni mtu amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. So hiyo ndio value yetu. Value yangu na wewe ni kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Usiwe na maswali kama Nikodemo. Kusema inawezekanaje mimi nizaliwe? Kuwa Mkristo ni kwa njia gani? The whole information is here. Neno lote liko kwa Biblia. Alafu sasa inahitajika tuipokee kwa unyenyekevu. Wakati Yesu alisema waachie watoto wadogo waje kwangu, ni kwa sababu they are humble, wanakuja kwa unyenyekevu. Tukiambia twende Sunday school watoto wanaenda. Alafu ukifika kanisa kama sasa tulivyo, wale ambao wamekuja kwa wingi ni kina mama, they receive humbly neno la Mungu, mwito huu wa Mungu. Wainjilisti wa kwanza ni kina mama kueneza injili vijijini. Alafu sasa sisi wanaume tunaanza kuangalia hao kina mama wameona kweli, wameenda barabara mzuri, wanasema tuangalie kwanza. Sasa wewe naangalia na Yesu anakuja, sio tawaki wakati kina mama wameenda mbinguni. So wanaume hapana take time kujungulia. The whole information is with us, ni kukubali na kuenenda pamoja. Tukienda kuhubiri injili, wazee nasema ambia kwanza kina mama wakuje na watoto. Wacha wakuje kwanza, alafu sisi tutaangalia, alafu tukuje baadaye. Hadi mimi wazee. Saa mbaya. Kuna tamana kubwa katika maisha yako. Alafu sasa nataka tusome maandiko machache, alafu tuone vizuizi vya watu ambayo inazuia watu wasikuje kwa Yesu. Tusome Methali 19 mstari ya 3 ambayo inaongea yale Yakobo aliandika kwa waraka wake. Proverbs 19:3. Tunasoma maneno yafuatayo. Mithali 19:3 inasema, mtu akijiangamiza kwa upumbavu wake huielekeza hasira yake dhidi ya Mwenyezi Mungu. Yaani wakati mtu ameharibika, anaelekeza uharibifu wake kwa Mungu. Mungu yuko wapi pale? Hayuko na wewe wakati unafanya mambo yako ya upumbavu. Yeye hakupeleka wewe mahali pale. Wewe mwenyewe ulijipeleka na mwisho ukapatikana kuwa mpumbavu, maana umejielekeza kwenye tabia mbaya. Sasa unapatikana umeteseka, unaanza kusema si Mungu yuko, kwa nini nahangaika? Kwa nini naangamia? Unaelekeza kwa Mungu. Haiwezekani hivyo. Si hivyo. Verse 10 inasema wacha tumalizie chapter 10 verse 19, alafu tuendelee in the New Testament. Chapter 10 ya Methali hiyo. Chapter 10 verse 19 alafu 15 verse 1. Inasema chapter 10 verse 9. Verse 19 inasema, penye maneno mengi hapakosekani
makosa, lakini anayezuia ulimi wake ana busara. Mwenye anazuia ulimi wake ana busara. Yakobo alisema ulimi inachoma dunia mzima, inachoma forest, yani inaangamiza watu wengi. Mtu akisha tamka tu mambo inaharibika. Unaona, katika serikali kuna kikundi cha NCIC ambao wanaambia wanasiasa, maneno yenu mnaotamka hadharani hatutaki, maana inaangamiza taifa. Lakini hao wanasiasa wangekumbuka vile maandiko inasema, hawangetamka hivyo, wangetamka maneno ya kujenga taifa. Hapana kasirikiana, alafu natoa maneno machafu ambayo inachoma nchi, watu nakuwa mad, waanze kuchocheana kutafuta vita. So mdomo, ulimi inalete moto mbaya. Mlango wa 15 ya Methali hiyo, alafu tuelekee New Testament, inasema kujibu kwa upole hutuliza hasira, lakini neno kali huchochea hasira. Kujibu kwa hasira, kujibu kwa upole inatuliza hasira. Wakati tunafunga harusi kwa kanisa, tunaambia wana harusi kwamba wewe mama ambao umeolewa, ukifika kwako ongea na huyu bwana wako kwa upole. Lisha bwana yako, alafu baadaye ujulishe habari. Hapana karibisha nyumbani na nini na yale yametendeka. Maana hata kula chakula ambao umeandaa, ataanza kufikiria mambo yale yametendeka. So tunashauri ya kwamba ukaribishe, welcome in always. Kama ni saa ya 7 lisha, alafu baadaye sasa pass the information ya ile imetendeka. So maneno ya upole inafanya nini? Inatuliza hasira. Lakini ukianza kuwaka kusema mambo imeharibika, basi hasira itaamuka. Kitu gani imeharibika? So neno la Mungu, wa Kristo wenzangu, inatupeleka katika possession ambaye Mungu angetaka. Position, value yako ambaye Mungu angependa ukae nayo. Ndio Yakobo akaongea juu ya ulimi. Hebu twende Mathayo 7:11. Mathayo 7:11 ambayo inaongea kuhusu vipawa ambavyo tunapatiana. Licha ya sisi kuwa watu wabaya, tunapeana kitu kizuri. Mathayo 7:11 inasema, kama basi ninyi ingawa ni waovu mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa mema wale wanaomwomba. Anawapa mema wale wanaomwomba. Anasemaje? Anasema licha ya sisi kuwa tumeingiliwa na tabia hiyo ya mbaya, tuna hasira, tuna nini, lakini kwa ajili ya watu wetu, hasa kuanzia watoto wetu kwenda mbele, hatupatii kitu kibaya, unapatia kitu kizuri. Maana unajua value ya ile kitu amekuomba, ya kwamba anahitaji kitu kizuri. So ndipo Yesu akasema, alafu kama sisi sasa watu wabaya hivi tunapeana vitu vizuri vizuri, na Mungu je ambaye hana dhambi, hana tabia yote tu mbaya, anatupatia vitu vizuri kutoka mbinguni. So Mungu ni mtakatifu na anatupatia vitu ambavyo vyatufaa, ambayo anataka sisi tupeane tena. Pass it on.
maneno so Yesu akasema Baba wetu anatupatia vitu vizuri vizuri pia, kama vile sisi watu wabaya tunapeana vitu vizuri. Tukielekea kumaliza twende mpaka Waefeso, alafu nione excuses ambazo watu wanayo. Watu wana visababu vingi ambavyo hayasaidii, visababu tu ya kujaribu kujikinga. Ephesians 13:1-13. Ninyi pia watu wa mataifa mengine mliusikia ujumbe wa kweli, yaani habari njema iliyowaletea wokovu, mkamwamini Kristo. Naye Mungu ili kuonesha kuwa ninyi ni wake, mali yake sasa, akawapiga muhuri kwa kuwapeni yule Roho Mtakatifu aliyetuahidia. Yesu alituahidia muhuri ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anatuashiria kwamba sisi ni mali yake mwenyewe, mali yake Mungu, mali ya thamana. Shauri tuna sura yake mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia kusaliwa mara ya pili. Alafu Waefeso hiyo 4:22 nikimaliza, alafu niende tusome yale visababu ya watu ambayo inawasuia. 4:22. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu. Wacha nisome kwa Kiingereza kwa hii version ya Good News. So get rid of your old self, which made you live as you used to. The old self that was being destroyed by its deceitful desires. Unaona? Utu wetu wa zamani iondolewe. Na katika Wagalatia 5:19 kuendelea, anapotuambia acha hii, weka hii. Wacha hii, weka hii. Alafu tuwe complete na kuendelea. So tuone sababu ambayo inazuia watu. Ya kwanza ni kwamba fulani alinifanya hivi. It is the other person's fault, si yangu, ni makosa ya yule. Mnakumbuka Adamu na Hawa? Adamu alilaumu nani? Mke wake. Mke wake akalaumu nani? Shetani. Na mwisho dhambi ikakalia watu. So mpaka hii leo watu wanasema si makosa yangu. Wazazi wanapokuta watoto wamefanya makosa, nani alifanya hii? Kuna mtu amejitokeza na kusema ni mimi. Hakuna. Yule ambaye hana ya kulaumu na nyamaza. Funga mdomo kabisa, hawezi kutamka chochote. Lakini kama kuna mwingine karibu nasema si huyu tu. Yule anasema ni huyu tu. Unaona? So kulaumiana ni excuse ambayo inaitwa lame excuse. Ingine ni kusema singeweza kujisaidia, I couldn't help it. Singeweza kujizuia, nikapatikana tu nimefanya kosa hilo. Ingine nasema si kila mtu anafanya. Kila mtu anafanya makosa, sasa hata mimi nimeingia. Kweli? Ni kweli. Wewe ukafuata tu wale wamekosa na wewe ukasema wengine wamefanya makosa, sasa hata mimi nipatikane huko. Wengine wanasema ni makosa tu, just a mistake. Makosa tu wengine ambaye si kubwa. Lakini mbele ya Mungu makosa ni makosa, dhambi ni dhambi. Wengine wanasema hakuna mtu mkamilifu. No one is perfect. Yes, na ni perfect kweli.
lakini Mungu amesema muwe watakatifu kama vile yeye ni mtakatifu. Baada ya kuketri, baada ya kuacha, basi unaingia katika sehemu ya utakatifu. Wengine wanasema nilisukumwa, I was pressured into it. Niliwekwa mkazo mpaka nikaingia. Hapana. Hiyo si kweli, hiyo ni lame excuse. Hiyo ni kujipatia sababu isiyo ya kweli. Wengine wanasema sikujua ni mbaya. Wewe unatenda kitu unasema sikujua ni mbaya. Na conscience yako na tamiri yako unasemaje? Wengine wanasema ni Mungu alinielekeza. Na katika verse 14 mstari wa 14 nasema Mungu hajaribiwi na mabaya. So friends, hiyo ndio lame excuses ambayo wanadamu wanayo katika hali ya maisha ya kila siku. Lakini tukishaondoa haya yote, Biblia inapotujulisha jinsi ya kuondoa, tutakuwa on the safe side. Tukijua ya kwamba Yesu yuaja kuchukua kanisa na sisi ni miongoni mwa kanisa lake. So Mungu atusaidie tujue adui zetu ya kwamba sasa adui number 1 ni dhambi, alafu number 2 ni tamaa zetu mbaya ambayo imeharibiwa na dhambi, na tunahitajika tuiondoe na tuipinge na tuikimbie kutokana na hizo. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, na kushukuru kwa kuwa umetuongoza, tumesoma maandiko, umetujulisha umuhimu wetu kwako, kwamba sisi ni wa thamana, maana Yesu alipeana maisha yake kwa ajili ya sisi. Kwa hivyo katika hali yetu ya zamani, unatushauri tuiache, tuiondoe na kuivaa utu mpya ambayo hauharibiki. Na wewe Yesu yuaja kuchukua kanisa lako ambalo sisi ni miongoni mwake. Utuongoze na utusaidie, maana naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni. Ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu ukanitoa kwenye tope la mauti. Mimi niliyepotea njiani nikawa Shetani, hivyo sina budi kushukuru Mungu wangu, sifa ni zako. Mimi hapa ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu